nini umefanya Kindiki akashindwa kusota wote maswala ya sio usalama? Kuna structures within the security sector ambazo lazima zibadilishwe. Polisi wako answerable kwa nani? Kwa mfano, wako answerable kwa waziri. Tulipatia polisi independence. So wanaweza kufanya vile wanataka. Unaweza kuwa na policies nzuri, nani ataimplement? Yeah, waziri anaweza kuja aenda hapa Pokot ama kule hiyo mara kwetu aseme nataka tufanye operation, askari wakuja wafanye hivi. Labda anaenda kule na agenda na IG. Akisha toka pale, labda alikuwa na OCBD ama County Police Commander, anapigia Regional Police Commander, anambia waziri amekuwa hapa na amesema hivi na hivi. Yule Regional Police Commander atapigia IG ama DIG kule Nairobi, amesema waziri alikuwa hapa na amesema hivi, alafu anaambia nyoa chana huyo mtu ni mwanasiasa. Na ameenda kule na ameona kabisa ni kinatakana kufanyika, lakini hata director wafanye kazi. Maana hiyo ni normal operations za polisi, wanasema operational is independent. Ukitaka wafanye jambo lazima uandike. Sasa waziri atafanya nini? Mimi kufix masuala ya usalama ni rahisi sana, lakini naweza kuyafix nikikuwa rais wa Kenya mwenyewe. Sio kama waziri? Hapana. Nikiwa president mwezi mmoja itakuwa imekwisha, maana mimi najua mali shida iko. Kwa hivyo itaisha. Kwa hivyo rais ndio jinatembea tu mtarajie. Nikipewa hiyo bana hii masuala itaisha. Itaisha, hata zitakuwa ni story, waje nikwambie itakuwa tu ni. Maana mimi najua those internal issues. No. Sasa hata ukisema sasa natembea kwenda kwa waziri, mimi nitakuwa ni mtu wa kupiga story na kupiga tu kelele huko. Alafu mtazamo jamaa kwamba hata ataweza. So mimi sasa kwenda kujaribia jina langu. Siwezi kwenda. Ukikuwa mwanasiasa na una ambition, ondoka kwenye siasa. Yeah. So tuko na ambition. Kwani wale ambao wanakuwa marais nini wako nacho ambao wanatembea hapo? Mimi na Amira tutaweza kuwa rais mzuri sana by the way. So ikifika wakati huo na Wakenya waone kwamba anatembea naweza kuwa rais wa Kenya, mbona nisimame? Katiba inanikubali. Ndiyo. Niko na qualification. Ndiyo. Niko na experience, umri ambao inahitajika niko nao. Mimi ni Mkenya. Wale ambao wanachukua rais ni wa Kenya, sio private company. Ndiyo. Na ukiwa kwenye vizo waseme basi tutakupigia kura. Wanakataa kwa nini? Na inafika mahali ambapo nchi yako inaweza kuwa inakuhitaji. Na itakuwa utakuwa mtu mchoyo sana. Kwanza kusema bana mimi sitaki, nimeridhika. Sometimes just give back to society. Kwenda kuwa rais ya kwenda kutafuta ukubwa, ati sasa red carpet kila mahali, sijui nini, your excellence, ni hapana. Kukua rais wache kwenye huduma. You are offering service. Ndiyo. Kwa watu. Uh-huh. Na basi ukifika pale mambo ya marafiki na nina itakuweko. Kama mtu amefanya makosa, ndivyo. Mimi misuse public resources, ndivyo. Yeah, alafu taifa inakuwa sawa.